Kafuko. Kafuko ni how much? 30 bob. Niko na coins kweli, ngoja kidogo. Ngoja kiasi. Hello. Hello, Kuzo. Ni nini? Ati? Ball. Guys, see, look at your story, Kuzo. Ni nini sasa? Ah. Sasa umepata ball aje? Mamsi alika. Ona, nilikuambia tutapatikana. Sasa angalia umeniletea shida. Hizi ni shida gani umeniletea, Kuzo? Nilikuambia tumie protection usiku. Shida yako ni gani? Sasa mimi niko chuo bana, sina do. Utatoaje hiyo ball sasa? Eh, manzi. Noma Kuzo manzi bana. Kai. Sasa hii ni mess gani umenifanyia? Sasa uliniambia uko safe hiyo siku. Shida yako ni gani? Sasa mbona ulinidanganya? Sasa mama akijua utakatafanya nini? Mama akishajua tutadu. Kai. Tiki wewe una venye utafanya na hiyo ball. Una tu venye utafanya nao. Juu sasa mimi imenilemea. Unataka ni do nini? Hey, manze, sina dosa. Hizi niko chuo. Sijalipa rent. Ndo hiyo fees manze. Noma. Haiwezi Kuzo manze. Amekwambia do ni pesa ngapi kutoa hiyo ball? Za utano. Guys, sasa za utano nitatoa aje? Nitapata wapi sasa hizi? Niko na exams zinanianda hapa Kuzo. Sasa hizi nitafanya nini? Cheki fanya hivi. Wewe jua tu venye utafanya, utashughulikia bana wewe usiwezi beba hiyo manze. Hiyo ni kazi. Kuzo wewe fanya hivi. Cheki masi fanya hivi, relax. Jua tu venye utafanya hiyo. Acha nisake do. Kama nitapata ni sawa. Kama sitapata pia noma. Lakini usiambie mtu hiyo story, sawa? Eh, usiambie mtu hiyo story. Poa. Eh, this nilikata za story. Mi sai na focus kwa exam of this. Ah, sikutairiwa sasa hizi ni noma bro. Ai mimi sikuji. Niko na exam bro, siwezi kuja sasa hizi. Ona, ambia mama ngoje bwana. Nimalize mtihani ndio nitakuja. Sasa nitolewa meno sasa hizi. Wazee gani? Wanasema aje kina nani hao? Ona, waambie niko na mtihani uthisi. Ni nini mbaya? Ai, mimi siwezi kubali saa hizi nikuje. Ai, kutairiwa saa hizi haiwezi. Ai, uthisi haiwezi bwana. Mimi saa hii nimekuambia exam ndio kitu ya maana uthisi. Ni nini? Wachana na story za mamu na wazee. Ambia hao wazee waende nyumbani wache hiyo story bana. Check your this, stack your story bana. Mimi staki. Siwezi kuja home saa hizi. Yeah, next time uko. Ai. For this bana, next time ngoja bwana. Ambia hao wazee watoke home. Wachana na story ya wazee. Wazee watatusumbua. Ni mimi nafanya mtihani. Siwezi kuja home saa hizi. Ni nini yo this? Ebu ngoja kiasi. For this, ona, fanya hivi. For this, mimi sikuji nyumbani saa hizi. Niko na mtihani ofisi. Unataka mimi sikuji nyumbani bwana. Mimi siwezi kuja home. Sasa unataka nitairiwe saa hizi nifanye nini? Nitairiwe saa hizi nifanye nini? Ni mtihani nitafanya aje? Ofisi wewe acha bwana. Mimi siwezi kuja saa hizi. Achana na hiyo story kai. Ai. Hadi kutairiwa saa hizi. Bwana mimi niko shule bwana. Niko na mtihani next month. Ni nini bro? Wanakutairiwa saa hizi bwana. Ai, mimi sitaki. Mimi hata sitaoa bwana. Achana na hiyo story bwana. Mimi sitaki. Mimi nataka nisome. Hiyo story mimi sitaki. Azi, ambia mama acha. Ambia wazee waende nyumbani. Mimi sitaki hiyo story. Ai, saa hizi ni hapana. Sikuji nyumbani bwana. Wewe kama umeshafanyiwa wewe shauri yako. Mimi sitaki. Nilikataza hiyo story. Mimi sitaki. Hiyo ni mambo yenu. Mambo ya mila mimi sitaki bwana. Mimi nataka nisome. Sitaki story zenu. Nitaka aje. Basi mimi sitakuja nyumbani. Sitakuja nyumbani. Sitakuja home basi. Ngoja kiasi nakuja. Mimi sitakuja nyumbani bwana. Hiyo ni ujinga. Bwana hiyo ni ujinga. Mimi siwezi kuja nyumbani bwana.